Kwa jina naitwa Coleman Tetembea, ni mmoja wa waanzilishi watatu wa Kiara Assistive Tech. Ni shirika linalojishughulisha na kubuni na kutengeneza vifaa saidizi vya aina mbalimbali. Kitu ambacho kilitusukuma sisi kuingia kwenye sekta hii ya vifaa saidizi, moja ni sahihi kwa ndani ya mazingira. Kwa wenzetu njia nyingi zinapitika kwa urahisi. Ila ukianza kuangalia huku kwetu tunaishi zaidi kwenye barabara za zenye maporomoko na makorongo, kwa bidhaa inayotengenezwa kwa ajili ya mazingira ya nje ikija huku itaharibika mapema zaidi. Ila pia pili kuna usahihi kwa mtumiaji, kwa sababu kila mtumiaji ana mahitaji tofauti. Ila vinavyotengenezwa kule na kuletwa vinakuwa tayari vishakamilika. Kwa vinakuwa havitoi nafasi ya wewe kuweza kuvirekebisha na kuhakikisha vinaendana na kila mtumiaji. Lakini tatu sahihi ni teknolojia. Kwa maana hivi vifaa vinavyokuja vinakuwa vinatumia teknolojia za wenzetu ambazo zimeenda mbele kidogo, sisi hatuna. Kwa hiyo kifaa kikifika hapa kikiharibika kinakuwa scraper, kinakaa store. Kwa hiyo inakuwa ni hasara. Ila changamoto ya pili ilikuwa ni swala la gharama. Familia nyingi za watu wenye ulemavu zinakuwa hazina uwezo wa kumudu hizi gharama za vifaa saidizi, na tayari wana gharama nyingi sana za hospitali na nyingine nyingi. Kwa hiyo unakuta watu wengi wenye ulemavu wanaishi maisha yao kwa kufungiwa ndani, sio kwa kupenda, kwa sababu hawana namna nyingine ya kutoka nje. Na changamoto ya tatu ikiwa ni swala la muonekano, magari yetu tunahakikisha na muonekano mzuri, pikipiki zetu, vile vitu ambavyo tunavitumia kila siku. Basi kile kifaa kimfanye yeye awe proud kujipresent kwenye ile jamii yake, kwamba hii ni sehemu ya maisha yangu. Ni kifaa ambacho kinaniwezesha mimi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine au kufanya kitu hiki na kufanya kitu kile. Moja ya faida inakuja kwenye swala la ajira ambazo zinapatikana kupitia shughuli. Kuanzia sisi wenyewe tulioanzisha hiki kitu, tukaja tukaanza na fundi mmoja, tuka expand mpaka sasa hivi tuna wafanyakazi takriban 7 ambao wako full time kwenye hii shughuli. Na ni wafanyakazi wa jamii yetu hapa hapa ya Arusha na ya Tanzania. Kwa na kadri tunavyozidi kuongeza wigo wetu, tunaendelea kuongeza idadi ya watu ambao tunafanya nao kazi. Kwa Kiara inapata nafasi ya kucontribute kwenye uchumi wao binafsi na wao kwenye uchumi wa familia zao na jamii zao. Au 7 nimekuambia ni direct, ila kuna vitu tunaosource ambavyo tunatengeneza kwa watu wengine wa pembeni ambao pia wanakuwa wanapata ujira kupitia hizo shughuli ambazo tunakotoa hapa ili kuwakamilisha vifaa hivi. Tulipopata zawadi ya Stanbic Entrepreneurship Challenge, ni hela ambayo ilitupa boost nzuri sana kwa kipindi ambacho tumeipata. Tulikuwa tunachukua materials za matairi huku kwa Arusha, tukaanza kuzichukua from Dar es Salaam, ikiwemo kuongeza mafundi ambao tunafanya nao kazi, na kuna mashine kama 2 pia ambazo tulizoongeza upande wetu wa production. Kiara Assistive Tech tunasemaga breaking barriers providing access. Kupitia vifaa hivi tunavyovitengeneza, tumeweza kurudisha tabasamu kwa jamii ambayo tunakuwa tunaihudumia.